So guys, udaku, udaku, udaku. Welcome to Udaku Channel TV. Ukiwa mgeni, make sure to subscribe. Alafu so tunaenda hadi TZ. Penye Harmonize ameamua kutuletea girlfriend mpya. Na kama kawaida yake, kama dawa, shambaya gari mpya. Imeandikwa hadi jina yake kwa number plate. Na huyu dem ni kama wanaendana sana. Tunaona ni kama anavuta bangi. Hiyo jina alikuwa amebeba. Then Harmonize pia the same. So yani ni kama anaendana vitu mingi. Alafu Harmonize pia ni kama anapenda wasichana mzuri. I hope you know what I mean.